Leo Brightview tunaangazia vyakula vya kuongeza mbegu za kiume kwa haraka. Vyakula vya kuongeza mbegu za kiume kwa haraka. Kaa nami ili tuweze kuchambua ni aina gani ya vyakula ambavyo vinaweza kuongeza mbegu za kiume kwa haraka katika mwili wa mwanadamu hususani mwanaume. Naam, twende pamoja tuchambue aina hizi za vyakula ambavyo vinaongeza kiwango kikubwa cha mbegu za kiume kimoja baada ya kingine. Aina ya kwanza chakula ni mayai. Mayai huongeza idadi ya mbegu za kiume kwa sababu yana protini ndani yake. Virutubisho vilivyomo kwenye mayai husaidia katika utengenezaji wa mbegu za kiume zenye nguvu na afya bora. Hiyo ni aina ya kwanza chakula ambacho kinaongeza mbegu za kiume kwa haraka. Aina ya pili ni mchicha. Hii ni kwa sababu mchicha una folic acid ambayo ni muhimu kwa ukuaji wa afya ya manii. Aina ya tatu ya chakula ni ndizi. Hii ni kwa sababu ndizi zina vitamini A, B1 na C ambazo husaidia mwili kutengeneza chembechembe za mbegu za kiume zenye afya na nguvu zaidi. Idadi ya manii pia inategemea hivyo vitamini ambavyo vinapatikana katika ndizi. Aina ya nne ya chakula ni chokoleti nyeusi, yani chokoleti nyeusi. Chokoleti hii imepakiwa na asidi ya amino iitwayo L-arginine HCl ambayo imethibitishwa kuchangia ujazo wa viwango vya juu vya mbegu za kiume. Ulaji kwa kiasi kidogo unaweza kuboresha idadi ya mbegu kwa kasi zaidi. Aina ya tano ni karanga. Karanga ni chanzo kizuri cha mafuta yenye afya na protini. Mafuta yenye afya yanahitajika kwa ajili ya utengenezaji wa membrane ya seli kwa seli za manii. Asidi hizi zina mafuta ya omega-3 ambayo husaidia kuongeza ujazo wa mbegu za kiume kwa kuongeza mtiririko wa damu kwenye korodani. Hivyo, ni vyema wewe mwanaume ukatumia karanga kwa ajili ya kuboresha uzalishaji wa mbegu za kiume katika mwili wako. Aina ya sita ni mbegu za maboga. Mbegu hizi za maboga zina phytosterol ambayo inajulikana kuboresha uzalishaji wa testosterone katika mwili. Zina mafuta yenye asidi ya omega-3 ambayo huboresha mzunguko wa damu na kuongeza kiasi cha mbegu katika mwili. Naam. Hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo kama mwanaume utavitumia vitakuhakikishia ongezeko la uzalishaji wa mbegu za kiume kwa haraka katika mwili wako. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Mimi nawe tukutane katika vipindi vinavyofuata. Asante.